هيدا هوريزون اي جمعية الافاق لتنمية ايا معاون الراشين يدرس وجيرا وديغدي بقول قويسو كدقان تولادا قويو اي دقمادا فافي كواويسو بارك عيان فتهاده روووكا مهيغانكا اي دوانكا دا يي ديغانكا غارسا واكوا قار كاميدا دبانا ياشا قريهو دا كسو باركعي او ديغدي لغارسي يسلامركان او مهد علينيا هيدا هوريزون اي جمعية الافاق لتنمية اي مساعدة دا غارسي سي ولالها مسلمين تا اي دباتيسن. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تنشكر سانا هوريزون كوكتلتي رشن يا ريليف. تنشكر سانا تنتاكم تسيدي ماجي هاتونا ماجي هي رشن تمتا لو اسم راكوانزا نيا قيلي نتنشكر سانا تزيد متلتي تنينجيني وسبب نكيباتا لو الحمد لله نمشكرو nitakula karibu wiki mbili au matatu hivi inshallah Mungu na nyinyi pia atamuongezea baraka kwa yale mnatufanyia tunashukuru Mungu na hii ni mara pili kutufikia inshallah Mungu ajalie maisha mema na sisi pia tunashukuru anaye waxa li dhaha ka amina tawane waxaan u mahad celinaya ayada la dhaho rasul adii adii um saadi in dadka biha qaadeen inay tilabada si kordhiyaan baan ka codsanayna oo aad iyo aad ay noo saacadeen garabka dalano qabtaan aad iyo aad ay biha noo dhibeen hadda waan u mahad celinayna meejana waxaan rajaynaynaa inay hor u sii socon doonto oo insha Allah duulahay la garab galo annagana tacliin keri doono aad iyo aadan ugu mahad celinayna. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwa jina naitwa Sheikh Abdul Qadir Ramadan mwalimu wa Mungik ama imam, na ninatoa shukrani kwa ufadhili huu wa Hoorizon kwa kukupakia msaada mwingi. Kwa hivyo naomba shukrani Mwenyezi Mungu awape hekima na maarifa na kheri na baraka. Tunafungisha kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunaomba ufadhili wa kuangalia sabuni yetu katika huu mji wa Mungik. Kwa Waislamu kwa jumla, ninaomba kwa Waislamu wa jumla watusaidie hapa mji huu wa Mungik. Na pia maji hatuna. Kama leo tulihudhuria hapa hakuna maji, tumeenda na kukaa mam na kuswali. Kwa hivyo tunaomba Mwenyezi Mungu amubarikie wali hadha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Rahmatullahi ta'ala barakatuh. Kwa majina mimi ni Ustad Maalim Abdi Abubakar. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Twashukuru Mwenyezi Mungu kwa hii shirika la Hoorizon kuchukua hatua kama hii kutufikia mahali kama hapa ambapo ni changamoto kubwa sana ambao umeipata kuja kutusaidia msaada kama hii. Na Mwenyezi Mungu awape imani na awajazie. Kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ataawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ithmi wal udwan. Kwa hivyo kwa ajili hiyo Mwenyezi Mungu hapa amewapa imani ya kuja kutusaidia kama kina mama hapa. Kuna mama kina mama wazee, kuna wane kina mama ambao ni wajane, kuna watoto mayatima. Hiyo ni fadhila ambao Mwenyezi Mungu amewapa kuja kuwasaidia. Upande wa maisha yetu, alhamdulillah, ni maisha ya kishida, lakini pande ya dini tumeishikilia. Na sababu ya kufika mahali kama hapa ni kwa ajili tumeishika dini mkononi. Hatuna njia nyingine ambayo tunaweza kuifuata bali ni dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
ambao ni dini ya Kiislamu. Ile msaada ambao tunataka kwenu Waislamu wa Horizon pamoja na Waislamu wengine, twahitaji msaada mingi. Twahitaji maji. Kwanza kitu Mwenyezi Mungu asema wajalna minal mai kulla shay'in haj. Mwenyezi Mungu amejalia maji ni kila kitu ambacho kiko na uhai. Basi sai maji yashakauka kwa mto, na sehemu kama hapa ni kilomita 4 kufika mtoni. Kwa hivyo kitu cha kwanza tunaomba msikiti na madrasa na maji. Kwanza maji ndio changamoto yetu kubwa, ambapo kina mama wamevuta maji mpaka wengine hata wanataka kusema waachilie kwa sababu ya kuvuta maji. Basi inshallah taala kwa hayo machache. Kwa majina naitwa Mahad Boru Shurie, chief na nige location hapa. Sasa niko katika sub location ya Guyo. Hapa mbeleni mnaweza ona wale halaika watu wako hapa. Na si mara yenu kwanza kutembelea hapa ama kupeana kitu. Nasema mara ya kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitujalia kupatia hao maskini yake chakula kupitia Horizon Development Society na staff yake. Hapa kuna staff Sheikh Abdullahi na wengine wao walikuwa na sisi leo hapa. Walitoa usaidizi kama binadamu. Tunataka wao pia waongeze watu hapa, idadi ni kubwa sana. Na ile uwezo wao walipeana chakula kutosha. Hayo ni hayo. Ya pili, hapa ni mji kubwa sana, ni sublocation by itself. Kuna mahitaji mengi sana. Vile wale wenzangu wametangulia walisema kuna shida maji. Watu wanatafuta maji karibu kilomita 4 kutafuta maji. Kwa hivyo ile kitu muhimu sana ni maji. Mmoja hawezi kuwa bila maji. Kwa hivyo ile kitu kwanza kabisa ni maji. Kama wako na uwezo watafutie maji. Ya pili, hapa kuna mashamba. Kulikuwa na shamba nyingine mzuri mzuri. Watu walikuwa wanapata livelihood, lakini kwa sasa hii ni jina tu kwa mashamba. Zote zimekuwa swept away. Kuna ile engine walikuwa na Honda na engine kubwa zote zimeenda. Kwa hivyo kama mimi ni chief, nilikuwa nataka niseme watu kama itawezekana wapate pumpset ambayo wanaweza jipatia chakula wao wenyewe kwa wenyewe. Kwa hivyo pia kuna tractor. Ile sehemu walikuwa wamefagia zamani, sasa hii imeenda. Chakula kulikuwa kwa zimeenda. Kwa hivyo kama itawezekana pia wanahitaji tractor ili wapate nafasi kubwa ya kukula.